Munyamani la Nairobi alonya hangaika aligyo shia gajo engume wangoro. Kabisa. Ure munyamani oti Nairobi peba winatao nati ngaulele. Kabisa. Ining, mm-hmm. Ure tatara munyamani la agra inosakana agra igilie. Ndiyo. Ure munyamani ajo na asena no na oshi obur ngarini. Ormunyamai obur engari. Yes. Baore tene tena Nairobi. Ndio. Tene wengari nena saingira ipapu. Ndio. Poro ujiku na wote parking na ishwara ke. Nena. Mama aku mwana angari ni yaku jia kwa kolose kidogo saingine. Yes. Nenda uwe ngoro nenda uwe nge. Pibu yini itabira ke. Ege nya suyule. Ndio. Pose lenge. Ndio. Ndeji nebo nusinjar monyo manine rasherine. Ndio. Kama aninyeli kijoki kam kata kidogo. Kata uku. Kerini deji angari. Rasherine. Nijo ye mesuka. Sio hivyo. Ah. Rudi mbele ukate hivi madam. Wala jina sabi kijo kinija ninderu wa ya mini ye la rungani ya joge kaja. Kasi da. Kaisu kwa agaraka isaidi. Ndiyo. Eta joge wala nasa age bigi joge hapo. Ndiyo. Ngira ijipanga bidu. Ndiyo. Nisu rogi ya ngaine mulango. Airejibe mulange ngari. Ho. Ini. Ndiyo. Bela wala nasa bidu ye niyara nofungua muyo na ajo kile. So ita rangari. Ndiyo. Yara smatiki. Neina. Nala magalinde pa isi. Nijigen. Ibunga ninye mulango nabu. Itwikeno na loko. Ashute gage ninye na mulango. Ndiyo. Yaga itwikeno ina. Ndiyo. Pahilo raye. Nijinga naduwe inijingira. Niyangu nyingo fungu wala ngari ya yuko fungu ajo inyango raya grasida. Wala nga inye lewa yende leto fungu raya wadeta. Ele. Onda ungu hukro fungu. Oh, isurke. Niyangu rejamo. Iti yangari paki. Iti yangari basement. Ndiyo. Ndiyo. Mboe rite ndiwe. Ndiyo. Paija shuku nyolonyo ranga yana duga hino. Irumwa yedo handman. Ndiyo. Irumwa yedo laptop. Ndiyo. Irumwa yedo robiyani. Ndiyo. Mjoke hopyo. Mugure diya idoki. Mwere tate na sanderu wa jo uwi. Aduburoki. Nidwe gili angari. Nidwe gili aigwe. Nidwe danyi engilasi. Nidwe isi rangari. Enaduwa sake piyete gaipi inge ni mwari ya na mlango mikeno. Ndiyo. Neyeti. Paa kiko niyaja. Kaipo. Ndiyo. Itajua kiti ni yini mpaka kengari tanga santa shokuwa nsaya kisha ajidolta milango nipo kiro mwan. Kabisa. Eto nirunde jetitit aigen. Nijama. Neme ntapo irire ninge nindo yama na imure na kikeno. Me ushamba. Njo dweji ya raosi. Njo dweji. Kabisa. Inge nage nindo ingunungunia mwana na kikaja. Kikeno. Amugeti ya ngopinyo. Ermonyamani. Niakuturia. Nelam. Ermonyamani liyai. La Nairobi. Amergulinyi. Nemi ya kwe ikata. Kabisa. Tiatua na amayen. Na olaini ningunia.